Jean Dédié. Kouka. Kanga Mbi. Kanga Mbi. Muna acha nani huku mbao moga. Ile ndio matabisha mwizi kwanza na mwizi natoka kabla kuiba hii. Na penetra ya zeni. Na penetra hiyo. Ba mwizi naye amba natoka kabla kuiba. Kanga imbi, nani? Matembo. Oh, muna acha hii yenye tulileta pale. Nani? Treto. Matreto mbili na nani? Tuzitie mshandia kote. Na bataiba. Ha? La bezi bomu. Mtenda ya shantia. Na ile mbao kuu ya mzima. Mbona chachanga mambao na mnaga na. Mimi na wewe sasa kazi kwa ishia kule. Hii mambao hiko yula treto hii yu ya nguvu na wanaiba itabapatia akili treto nazo zitoku peti hiko mwanzo mwanzo ni mwanzo lala huko mtanzo lala pasisi pasisi aina pasisi kula mea mea